Karibu tena mpenzi msikilizaji, katika kipindi cha Be Creative Topics. Leo tunakuletea recap kamili ya filamu yenye kugusa moyo kwa kina. Subscribe kwenye chaneli yetu kwa habari zaidi na hadithi zinazogusa moyo. Katika filamu ya For My Eyes Only, tunakutana na Amara, mwanamke mrembo, mwenye kazi nzuri na maisha yanayoonekana kuwa ya ndoto. Anaishi na mume wake Desmond, mwanaume wa heshima, mtanashati na mwenye mafanikio. Kwa nje, maisha yao yanaonekana kuwa kamili, wanandoa wa kupendeza, wanaoaminika na kuheshimiwa. Lakini nyuma ya pazia, kuna siri kubwa inayonyemelea ndoa yao. Siku moja, Amara alipokuwa anasafisha drawer ya Desmond, alikutana na bahasha isiyoandikwa jina yenye maandishi mekundu, For Your Eyes Only. Ndani ya bahasha hiyo kulikuwa na picha ya Desmond akiwa na mwanamke mwingine, mwanamke ambaye Amara hakuwahi kumuona maishani mwake. Chini ya picha hile kulikuwa na ujumbe mfupi, He lied to you from the beginning. Tangu siku hiyo, maisha ya Amara yalibadilika kabisa. Barua kama hizo ziliendelea kumjia, kila moja ikiwa na kipande kingine cha ukweli uliokuwa umefichwa kwa muda mrefu. Kumbe, Desmond alikuwa na maisha mengine nje ya ndoa yake, maisha ambayo Amara hakuwa na fununo nayo. Mwanamke aliyekuwa kwenye picha alijulikana kama Vanessa, mpenzi wa zamani wa Desmond, ambaye ilisemekana alikufa kwenye ajali ya moto miaka 5 iliyopita. Lakini ukweli ni kwamba Vanessa alikuwa hai na alikuwa anarudi kuharibu kila kitu alichoachiwa Desmond. Vanessa alikuwa anamiliki ushahidi wa shughuli haramu za Desmond, ikiwemo utakatishaji fedha, usaliti wa kifedha na kifo cha watu waliotoweka ghafla. Amara alianza kuchunguza kila kitu kimya kimya, akigundua kuwa mume wake, ambaye alimwamini kwa moyo wote, alikuwa akiishi maisha ya uongo. Lakini hata hivyo, Amara naye alikuwa na siri yake. Kumbe ndoa yao haikutokea kwa bahati. Amara alikuwa na ajenda ya kisasi. Miaka kadhaa kabla ya kuoana na Desmond, kaka yake mkubwa aliwahi kushirikiana na Desmond kwenye biashara, lakini baadaye alifilisika na kujitoa uhai baada ya kusalitiwa vibaya. Amara aliamua kulipiza kisasi. Alijiingiza katika maisha ya Desmond taratibu, kwa upendo wa bandia na hatimaye kuwa mke wake, ili awe karibu na adui yake. Alikusanya taarifa, akapata ushahidi, na wakati wote alikuwa na malango ya kuhakikisha Desmond anaanguka kutoka juu hadi chini. Desmond alipogundua kwamba Vanessa bado hai na pia kuanza kuhisi kwamba mke wake si yule aliyetarajia, alianza kuchanganyikiwa. Hakuwa pa kukimbilia tena. Alijaribu kumtisha Vanessa ili asivujishe siri, lakini Vanessa tayari alikuwa amejipanga. Alikuwa na video, nyaraka na watu wa kushirikiana nao kwa siri. Amara naye alikuwa tayari ameshawasilisha baadhi ya ushahidi kwa polisi, lakini hakujua kwamba Desmond alikuwa anapanga kumwondoa kabisa kimwili. Ndipo inafika usiku wa hatima, ambapo wote watatu, Amara, Desmond na Vanessa, wanakutana katika nyumba ya kificho ya Desmond. Ni usiku wa mwisho, usiku wa kulipiza kisasi, usiku wa kufichua kila kitu. Kila mmoja ana ajenda yake, kila mmoja ana silaha ya aina fulani, wengine silaha ya ukweli, wengine silaha halisi. Mvutano unafikia kilele, maneno ya mwisho yanatamkwa, na kwa mshangao, mmoja wao anapoteza maisha. Mmoja anakamatwa, mmoja anaondoka akiwa mshindi, lakini si kwa furaha, bali kwa uchungu wa kile kilichopotea. Mwisho wa filamu unakuacha ukijiuliza, ni kweli unaweza kumwamini mtu kwa 100%? Je, kama mtu anakuambia, hii ni kwa macho yako tu, unajua kwa hakika kama macho hayo ni yako peke yako? Filamu hii inaonyesha jinsi mapenzi, usaliti na kisasi vinavyoweza kujificha chini ya pazia la ndoa takatifu, na jinsi mtu anavyowa sura ya upole ili kuficha uhalisia wa roho yake. For My Eyes Only ni filamu ya kusisimua, ya kiakili na ya kuvuta hisia, inayokufanya utafakari kuhusu siri unazobeba na siri zinazobebwa juu yako bila hata kujua.